Oya mwanangu. Oya. Kwenye ndoa za ki au harusi za Kiislamu au za pale Mombao, pale Mombasa. Ndio baba. Chakula gani kikosekanagi? Yaani lazima kila kile unajua umeenda harusi. Chakula gani kikosekanagi kwenye ndoa za kwetu sio? Chakula ambacho yani lazima kipatikane. Na ulichokula hata jana, yani ulichomoa jana umemnyorosha. Jana nimenyorosha mbaya sana. Kulikuwa tu harusi ya nyumbani. Chakula ambacho lazima utakipata kwenye harusi za uswahilini ni utamu fulani hivi unaitwa haluwa. Kuna kitu kinaitwa haluwa. Warabu wanaita haluwa, sweet. So sisi tunaita haluwa. Hata mtaani pale mwenzako bwana atasikia bwana kuna haluwa leo mita fulani. Yaani maana kuna harusi sehemu. Kuna harusi sehemu fulani kuna nikaa. Jamaa wanatumia hiyo kodi ya haluwa kuashiria kwamba kuna nikaa, kuna harusi sehemu fulani. Mwanako akamwambia, "Oi vipi? Leo tusikose haluwa leo. Lazima leo tuwakilishe, kuna haluwa mitaa kati, mtaa pili hapo chini msikitini." Sasa haluwa pale ndo chakula ambacho yani utamu. Haluwa ni sweet. Chakula ni chakula. Kama kwenu bara kule ukosi pilau. Na pilau bila ukoko si pilau. Hapo chacha. Yani pilau lazima uwe na ukoko na ule ukoko lazima uende mwenyewe umeungua alafu mafuta yamebaki kule chini. Kuna ukoko. Hilo ndilo pilau. Pilau la harusi au pilau la ubarikio. Ndio baba, ndio baba. Sasa hata tunakupoga na pilau la mazishi pia. Lala mazishi. Na bado watu wanakula lile. Lile. Tunasherehekea mpaka mwisho. Kabisa. Kama ulivyozaliwa, tulipiga, tulifurahia na tukasema Mwenyezi Mungu amemleta mtu duniani. Ndio baba. Tunaondoka pia bado watu wanafurahia. Watu wakafurahia vile. Maisha ndio hayo. Maisha na anasonga. Sasa tuseme kwenu sasa. Ndio baba. Pilau mwala au mwamle. Sisi pilau tunakula sana. Lakini sana katika sherehe za harusi watu wanakula biriani. Biriani lazima. Kuna mpishi mmoja anaitwa Alimpate. Achana na Alimpate bwana. Achana na Alimpate na biriani yake bwana. Sijawahi kuionja. Si Bareni, si Nairobi, si wapi. Mombasa tu. Malindi. Huyu jamaa yuko Malindi anaitwa Alimpate. Huyu jamaa akipika biriani yake. Utakula mpaka utajikata vidole. Jamaa anapika mbaya sana. Anapika kinyume na uchi. Swahili wasimanga anapika ukeuchi. Anapika na boxer bana. Anapika na boxer kwa sababu anapika anapika mbele za watu, anapika hadharani. So inabidi amejipigilia ka boxer. At least chakula kinoge. Lakini sasa biriani ndio chakula ambacho special. Watu wanakula sana. Kwenye maharusi biriani yani mchana tena muda wa mchana ile. Nice. Sana. Pishana sana. Tuko pamoja, tuko pale. Sasa pilau sana ndo muda. Kunapofiliwa mtu ndo watu wanakula pilau, lakini harusi biriani. Pilau mazishi. Haluwa nika, lakini vyote ni chakula. Vyote chakula. Ambacho vinaleta celebrations. Kabisa baba. Safi. Endelea. Pamoja tufuate, endelea follow everybody there, ndio? Photo leswa. Sisi ndo machach makeke. Pale TikTok alafu mimi nifanye pale TikTok. Safi. Niko na Zablon. Agama boy Zablon Loy show. You know what I'm saying, nigga? Chef Zablon. Yo. Alhamdulillah. Sawa. Yeah, man. Kama mjatufuata endelea kukaa bila kutufuata na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Toa macho yako tu hapo. Ondoka hapo. Safi.